kujivinjari umegeuka karaha katika mabonde ya Kerio baada ya waruka parachuti wawili raia wa kigeni kuanguka na kufariki papo hapo. Watalii hao ambao ni mkufunzi na mwanafunzi walikuwa kiruka kwenye parachuti moja kabla ya kupoteza udhibiti na kuanguka kwenye bonde. Tukio hili limejiri majuma mawili baada ya raia mwingine wa kigeni kufariki katika bonde hilo. Mkuu wa polisi KU North Mwenda Meme amesema wanachunguza chanzo cha ajali hiyo. But one lady who jumped and she fell down. She broke a back, and she was from the same hotel. And also today we had two. Last week we had one who flew and he went up to Uasin Gishu. It was reported here. We followed and we found that he was from the same area. And also in the Kerio now, Kerio South, another one fell sometimes this month, in the beginning of this month. So we have seen it is a trend. Kuna mtu anaweza kuachiwa aangalie wananchi, achunge wananchi, daktari, muuguzi, mfanyakazi.